Karibu tena katika chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari inayokuletea tafakuri kuhusu mahusiano, mafanikio na falsafa za kimaisha. Leo tunakuletea mada ya kusisimua sana, sifa za mwanaume anayegombaniwa sana na wanawake. Kila siku tunashuhudia kwamba wanawake wanavutiwa na wanaume fulani kwa namna ya pekee, si kwa bahati mbaya, bali kwa sababu ya sifa wanazojijengea. Usikie vizuri, sikiliza kwa makini, kwa sababu sifa hizi zinaweza kuwa dira ya kukusaidia kubadilisha maisha yako ya kimahusiano na hata heshima yako katika jamii. Kama kawaida, kabla hatujaanza somo letu la leo, tunakukumbusha usisahau like, kushare video hii kwa marafiki zako, na muhimu zaidi ni kusubscribe katika chaneli yetu ya Deep Zone Media pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele, kwani kufanya hivyo hutakosa mafunzo na tafakuri nzito zinazogusa maisha. Ndugu msikilizaji, nikukumbushe tena, usisahau kunifuatilia mpaka mwisho katika somo letu la leo, kwani sifa ya 5 ndio sifa msingi sana. Ni lazima kila mwanaume aweze kuifahamu sifa hiyo, kwani mwanaume yeyote atakaye kuwa na sifa aina ile, basi atakuwa na mvuto mkubwa sana kwa wanawake. Sifa ya kwanza: mwanaume anayejiamini na mwenye msimamo thabiti. Mwanaume mwenye kujiamini na anayesimama imara na misimamo yake huwa na mvuto wa kipekee machoni pa wanawake. Kujiamini humaanisha kujua thamani yako, kutokuwa mtu wa kuyumbishwa kirahisi na mawimbi ya maneno ya watu. Mwanamke anapomuona mwanaume anayejitambua, anayejua anachokitaka na asiyetikiswa na hali za nje, anahisi usalama na uongozi wa kweli. Ni mwanaume anayetoa picha ya uthabiti, ambaye anajua kusimama kwenye maamuzi, anayejua kusimama katika maamuzi yake hata kama dunia nzima inamkosoa. Hii sifa humtofautisha mwanaume wa kawaida na mwanaume mwenye thamani. Mwanaume asiyejiamini hutawaliwa na hofu, mashaka na maneno ya wengine. Mara nyingi hukosa mvuto mbele ya mwanamke, lakini anayejiamini, kila hatua yake huonekana kama ujumbe wa nguvu. Mwanamke anapokuwa karibu na mwanaume wa aina hii, anahisi kama amekutana na nguzo ya maisha na mtu ambaye si rahisi kupeperushwa na upepo wa changamoto. Hivyo, wanawake wengi hupenda sana wanaume wenye sifa ya namna hii. Sifa ya pili: mwanaume mcheshi. Ucheshi ni zawadi kubwa kwa wanaume katika safari ya mahusiano. Mwanamke anapokaa na mwanaume anayeweza kumchekesha kwa heshima, huziona dakika zikikimbia haraka na moyo wake hujaa furaha. Ucheshi humfanya mwanaume aonekane kama rafiki, mpenzi na mshauri kwa wakati mmoja. Mwanamke huchukulia muda aliokuwa naye kama kumbukumbu ya thamani, kwa sababu mwanaume huyu ameleta mwanga katika moyo wake. Lakini ucheshi wa heshima hauhusiani na dharau wala kejeli. Ni ucheshi wa busara unaopunguza uzito wa maisha na kuondoa huzuni na stresi ambazo mwanamke huenda alikuwa nazo. Mwanamke atakumbuka siku aliyocheka na mwanaume mcheshi kuliko siku aliyokaa kimya na mwenye sura ya hasira. Hii ndiyo sababu mwanaume mcheshi ni mvuto usioweza kufichika. Ni kama sumaku inayovuta moyo wa mwanamke bila hata yeye kujua. Sifa ya 3: mwanaume mwenye heshima, anayejiheshimu na kuheshimu watu wote. Heshima ni msingi wa utu na thamani ya mwanaume. Mwanaume anayejiheshimu kwa matendo yake, kauli zake na hata namna anavyokaa mbele ya watu huonekana kama mtu wa hadhi. Lakini zaidi ya hapo,
anapoheshimu kila mtu, iwe ni rafiki, ndugu au hata mtu wa kawaida barabarani, humfanya mwanamke kuona picha ya maisha yenye amani na utulivu akiwa naye. Mwanaume anayemuona mwanaume akimheshimu mama yake au ndugu zake, anajua kuwa na yeye atapewa heshima hiyo hiyo. Heshima humfanya mwanaume awe wa kipekee, na heshima hiyo hutengeneza mazingira ya mapenzi ya kudumu. Mwanamke anayeweza kusamehe mapungufu mengi ya mwanaume, lakini akiona heshima ni sehemu ya hulka yake ya kila siku, huona ni bora kujitolea kumgombania mwanaume huyo. Ni kama ngao ya uhusiano, kila neno lake linaongeza thamani na kila hatua yake ni funzo la utu. Mwanaume mwenye heshima huwa ni mvuto sana kwa wanawake wengi, na hutokea kugombaniwa sana kutokana na heshima alionayo. Sifa ya 4. Mwanaume mwenye nidhamu ya kifedha. Nidhamu ya kifedha ndiyo siri kubwa ya mwanaume anayegombaniwa sana na wanawake. Sio lazima uwe na mamilioni benki, lakini jinsi unavyopanga matumizi yako na jinsi unavyothamini kila shilingi ina maana kubwa. Mwanamke hufahamu kwamba mwanaume mwenye nidhamu ya kifedha anaweza kuongoza familia, kulinda heshima yake na kuendesha maisha yake. Hii ni tofauti kubwa kati ya mwanaume anayefuja pesa hovyo na yule anayejua kupangilia kipato chake. Wanawake wengi hukiri wazi kwamba mwanaume anayejua kupanga bajeti, kuwekeza na kuepuka anasa zisizo na maana ni mvuto mkubwa sana kwao. Ni mwanaume anayeonyesha picha ya baba bora, kiongozi bora na mlinzi wa familia. Mwanamke akiona nidhamu hii huhisi kama tayari ameona mustakabali wa maisha yake ukiwa thabiti, salama na imara zaidi. Sifa ya 5, ambao nimewaambia kuwa ni lazima uisikilize kwa makini, kwa sababu mwanaume yeyote mwenye sifa hii atagombaniwa na kupendwa sana na wanawake wengi. Sifa hii inasema kwamba mwanaume anayejipenda na kujitunza ni lazima apendwe sana na wanawake wengi. Kujipenda na kujitunza na maanisha ya kuwa kuvaa vizuri na kwa heshima, kunukia vizuri pamoja na kuwa msafi. Mwanaume anayejipenda na kujitunza huonekana kama hazina mbele ya wanawake. Kujipenda si ubinafsi, bali ni namna ya kuonyesha heshima kwa nafsi yako na kwa wale wanaokuzunguka. Mwanamke humvutia sana au huvutiwa sana na mwanaume msafi, anayejua kuvaa vizuri kulingana na mazingira, anayenukia vizuri. Ni mwanaume anayeonyesha kwa vitendo kwamba anajithamini kabla hata hajapendwa na mtu mwingine. Hii sifa hujenga taswira ya kipekee machoni pa mwanamke. Mwanamke anapokuwa karibu na mwanaume aliyemsafi na anayejipenda, huhisi fahari kuwa naye hadharani, kujisemea moyoni kwamba kama anajiheshimu hivi, hata ni kuniheshimu mimi si jambo la kushangaza. Hii ndiyo silaha ya mvuto wa kimya ambayo mara nyingi humfanya mwanaume kuonekana wa kipekee hata bila kusema neno lolote. Na sifa ya 6, mwanaume asiye na kiburi na lugha ya matusi. Kiburi na matusi ni sumu ya mvuto wa mwanaume. Mwanamke hupoteza haraka hisia zake kwa mwanaume anayejisifu kupita kiasi au anayejihusisha na lugha chafu. Lakini mwanaume mnyenyekevu anayejua kuongea kwa heshima na kutumia maneno ya kutia moyo huonekana wa thamani kubwa. Ni mwanaume ambaye maneno yake hufariji badala ya kuumiza. Mwanamke akikutana na mwanaume wa aina hii huhisi yupo karibu na mtu wa kipekee wa ndoto zake. Hakuna majivuno, hakuna maneno machafu, bali ni tabasamu, maneno ya busara na heshima. Ni vigumu mwanamke kumwacha mwanaume mwenye hulka hii, kwa sababu kila wakati anapoongea anaongeza thamani na amani moyoni.
Na hizi ndizo sifa zinazomfanya mwanaume kugombaniwa sana na wanawake, sio kwa sababu ya pesa nyingi au sura ya kifilamu, bali ni tabia, nidhamu, heshima na namna unavyojijenga. Mwanaume anayejijengea sifa hizi huwa kama taa inayong'aa gizani, hawezi kuficha. Asante sana kwa kufuatilia Deep Zone Media, sauti ya ndani media, mahusiano, mafanikio na maisha. Usisahau kupiga like, kushare video hii kwa marafiki zako, na muhimu zaidi, kusubscribe kwenye chaneli yetu, pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo, hutakosa tafakuri nzito zinazogusa maisha yako kila siku. Hadi wakati mwingine tena, tafakari haya na ujiulize, je, mimi ni mwanaume wa aina ipi? Asante.